Sasa mimi kwa majina ni McDonald Mariga, na mimi ni jirani yenu hapa Kibra. Na nasema hapa Lang'ata, mnapangwa? Mtapangwa hapa Lang'ata? Sisi Kibra tumesema raundi hii hatupangwi. Na pia hapa Lang'ata mko sawa? Sasa mimi ni jirani yenu hapa, nataka 2022 tukue pamoja. Haya, nipatie kura za Korir hapa, kura za Korir, Korir, Korir. Nataka sasa kura za number one hasla. Tuone kwa mikono za hasla, hasla, hasla. Asante. Asanteni sana, mbarikiwe. Aya, niko na kijana anaitwa Mwaura. 1 minute. Harambe! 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 Asanteni sana. Kwa majina naitwa Alpha Mwaura, nasimama kiti ya senator. Naomba